Kazi ya boss na kiliza kwangu zote ni kazi yeka kwenye hii kazi. Wazazi wangu walikuwa wamenisomesha mpaka kidato cha 4, pesa ya kuendea college hakuna. Kupitia kwa hii fursa, nashukuru Mungu, nimeweza kujipeleka mimi mwenyewe college, nimesomea accounts. Kupitia kwa hii fursa, nimeweza kugaramia dadangu fees za kwake kutoka kidato cha kwanza mpaka university, ako mwaka wake wa 4 saa hii anachukulia shahada yake ya walimu. Karo za kwake zote mimi ndo namgaramia. So mgeni, karibu sana. Mimi nilikuja kwa sababu ya pesa. Nilipoanza kufanya kazi mwezi wangu wa kwanza, kampuni hii ilinilipa shilingi 597 na faida ilikuwa kwa ni 7,000. Nilipoingia director, nililipwa 53,800. Kiongozi wangu akanipatia pesa ya kukula viazi karai vya shilingi 10,000. Akanitwalisha Mombasa mpaka Nairobi kwa hoteli ya kifahari Intercontinental Hotel kwa dinner. Mimi hiyo hoteli nilikuwa sijawahi ingia. Nilipoingia director, hiyo ndio ilikuwa kwa mara yangu ya kwanza kuingia kwenye hiyo hotel. Nilipofika kwa mlango nikaambiwa welcome madam. Nikaangalia nyuma natafuta madam. Hakuna madam. Madam ni nani? Ni mimi. Kutoka huo wakati mpaka saa hii ninaitwa Madam Syria ama Madam Georgina. So I thank God get us of this opportunity. Kama umekuja hapa kwa sababu ya pesa, pesa iko. Kwa mimi nilikuja kwa sababu ya pesa. Na kwenye hii kampuni nimeona hiyo pesa. 50,000 nilianza kuiona kwenye hii kampuni. Kuishika ikiwa yangu. Si kushika tu hivi yangu. Nilianza kuishika kwa hii kampuni. Last month, ile pesa nye nililipwa na hii kampuni ni 85,000. Kando na faida. So kama unatafuta pesa, pesa iko kwa New Life. Si kwa ile kazi yako yenye unafanya, iko hapa. Kuja hapa, tutakushika mkono. Mimi nimeshikwa mkono paka pale ambapo nimefikia. Kama umeajiriwa, hatukuambii uache kazi yako yenye unafanya. Fanya hii part time. Kama wewe ni mwanafunzi, kama wewe bado ni kijana, hakuna kazi kule nje, kuja hapa, tutakushika mkono. Kama venye mimi nimeshikwa mkono paka pale ambapo nimefikia. Wewe pia ukianza, tutaweza kukushika mkono hivyo hivyo. Kama Georgina anaweza kufanya hii kazi, mpaka nyinyi mnaweza zaidi yangu. Karibuni sana na tunawapenda.